Niko hapa. Sasa hii unapaswa kuona fikiria ni kijana ama ni msichana ama ni matwins, ama ni matwins. Jennifer, wacha nikuambie. Hata yai kama ni kwa kama ni kuoza, hata ikilaliwa na kuku lazima tu ioze. Okay. Na maana gani msema hivyo? Ikilaliwa inatoanga kuku mwingine. Tafakari hayo. Sawa, hata wewe tafakari hayo mara 100. Yangu mimi na wewe kwa delay imeisha. Oh, imeanza, ndio imeanza. This is just the beginning. Hey. Ebu nitolee mikono zako tafadhali. Nitolee mikono zako. Oh, na sio tunakafiri. Ebu nitolee mikono zako. Eh. Si uliwin. Fanya venye ulikuwa unafanya. Tafadhali. Ulikuwa hapa. Tukaenda. Process. Anza. Anza venye ulikuwa unanifanyia siku ndio nikapata mtoto. Anza. Sina time ya quest. Oh. Ndio na mimi niko nayo saa hii. Mr. Laptop. Wewe ongea kabisa. Ongea. Ah. Lakini ujue mimi sina issue yote na wewe. Baba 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 mwanaume. Moshene. Ah, kwani atukuli? Una reply. Sina time ya kuwe. I'm hungry. Chakula watu wangapi? Talijua mwenyewe. Sawa. Manake mimi sina kitu kuzungumzia hapo. Sawa. Oh, safi. Safi kaka. Mpenzi. After ra. Ra gani? Ra nyulisikia. Tafadhali, mimi sitaki kisirani kwa hiyo, unanisikia? Na ikuwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kukanyaga kwa hiyo mlango. Cheka kabisa, cheka. Memuaje. Sasa hivi swali ya kuniuliza mimi. Umeamuaje? Hakuna cha nimeamua ni. Oh. Nimeamua kwa hii mlango siwahi kanyaga. Kuanzia leo. Si sawa? Na wewe utaniona tena. Una maana gani sema hivi? This is the last minute. Una maana gani sema hivi? Just watch me. Up and down. Yeah. Good. Tuko na uende kabisa. Hakuna noma. It won't be for now. I'm saying it's a wait for you. Danganya na masela ukawa kama stella mimi ukawa bebea kama mary melaka no it's a way for you it's a way for you kuna shaka ndio wangu lazima it's a way for you nina soma marabaya tafuna it's a way for you it's a way for you Soma. Soma. It's a fighter, baby. It's a fighter. Soma. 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 Sasa hii ndio shule. Jennifer. Hii ndio shule yenu? Gai. Na kwa gani shule ni safi sana? Alafu ile ni nini zile? Hizi ni choo. Hapa ile ndio jikoni alafu BH. Ndio jikoni? Ni inakaa mzuri sana Jennifer. Sasa leo umeleta nikuja nichukue zawadi. Ndio, mimi nimesoma sana. Mtoto yako. Zawadi tu.
na kuambia kitabu sisi tulikuwa tunasoma. Eh. Paka nilifika pale wanasema no school ahead. Unajua ilikuwa inamaanisha nini? Eh. Yaani hakuna shule kwa kichwa. Era kuambia. Eh. Shule inashangaza sana na kana. Unaonaje hadi miti? Kitabu kwenda kwenye kukua na miti. Miti? Mm. Ayaya, kitabu mamiti zilikuwa mingi sana in fact. Eh. Tulikuwa tunasoma chini ya ile usiku na sikia sikia zile manyumba zile. Eh. Zile tulikuwa tunasoma ndani. Ati dadu nilisoma hadi ukafika India. Eh, kitabu. Eh. Nilisoma mpaka nikafika India. Unajua India gani? Pale Kenya, si unajua Kenya? Hata Kenya tu pale chini kwa mtoni. Ah. Ukipita pale rafu zunguka urudi. Nilisoma mimi in fact nilisoma sana. Nilisoma. Pia mimi nasoma tu hivyo. Mimi nataka usome in fact. Hmm. Sikutaka history mingi mingi. Unaona hii? Mambo unadanganywa na vijana. Sijui. Mimi siwezi danganywa na kijana. Nikipata Jennifer. Kwa hivyo mstalabu leo umenita kitu mzuri sana. Leo unapewa zawadi hapa. Zawadi? Mm. Ayayaya, aki asante Mungu, asante Mungu. Sasa, Jennifer, ofisi ni gani kwanza? Maofisi ndo zile pale. Ziko pale? Ofisi ndo. Hapa ndio ofisi? Jennifer. Usipige makelele. Hapana, sio kelele. Hivyo ndo mimi niongea, si unaelewa? Sasa, huku kwote hivi ndio kumetengenezwa hii ofisi. Mhm. Hey. Huyu ndiye alisema kuna zawadi. Kijana wangu. Odi hapa. Yes, mzee. Habari sana kijana wangu. Mzuri sana. Kwa ndugu ndo mnaishi siku hizi? No, karibu kiti mzee. Kijana wangu siku hizi umekuwa mkubwa sana. Unajua mimi nilikuwa nasoma na babako ile miaka kitabu kitabu 1954. Mzee umeanza story gani sasa? Acha ni kwa babako alikuwa ole mzee si alikuwa na madevu mingi za huko. Otherwise maisha yako inawapelekaje? Iko poa tu. Mm-hmm. Wewe ndo baba Jennifer. Kabisa. Unaona hata vya niambia kuna zawadi. Nimefurahi, nimekuwa nikijali niko hapo. Sawa, sawa. Nikasema itakuwa kitu ya maana sana. Sasa mzee, mtoto wako ni mzuri kabisa. Mwalimu, mfanye kazi maana sana. Kila siku huwa anasoma. Unajua ni vitabu gapi? Wacha nikwambie. Mhm. Huwa anasemaga Jennifer unakumbuka zile vitabu? Vitabu 10 na gapi? 12. Kuna ule kijana huwa anasomaga naye hapa. In fact walikuja mpaka huko wakasema anasoma sana. Nikauliza wakaanza, "Oh Jennifer hapa na kitabu. Kitabu ya kwanza. Unajua anasema gani? Vitabu mingi ile mzuri sana. I love you. I meet you in the river." Ati nini mzee? Si ni ile vitabu nilikwambia hata mimi nilikuwa nazisoma. I love you. I meet you in the river. Kiss you. See you. Vitabu zote nikasema mwalimu anasoma vizuri sana. Ngoja kidogo. Unajua kuna tatizo na Jennifer. Unataka kusema kuna tatizo mwalimu? No mzee, si ile tatizo kubwa vile, lakini kuna tatizo tafadhali, ningependa tushirikiane tuitatue tafadhali tu. Jennifer, kuna tatizo gani? Hakuna tatizo. Mwalimu, sikwepo labda ni jokes. Sasa Jennifer, mtoto wako ni mjamzito. Mwalimu, Mungu akusaidie sana. Jennifer wangu ni mjamzito. Umesema nini? Ni mjamzito. Mjamzito? Hai mwalimu umefanya kazi mzuri sana. Kaja zawadi. Mimi usiziangalia. Angalia vile nimekonda. Ona. Jennifer, kama hapo mjamzito hapo sawa. Kwa maana yake mamake amefuata mwili ya mamake. But mimi unaona nimekonda. Tunashukuru Mungu sana. Bwana mzee. Sasa nasemaje? Mtoto wako Jennifer akona mimba. Mimba. Mwalimu, ni kama hapo tunaanza kuzoeana, si ndio? Kwa sababu wakati unaniambia mtoto wako na Jennifer, hebu ana Mungu wako tu. Sasa sio mzee akona mimba. Hapana, akuniambia. Mtoto wako akona mimba. Hebu angalia. Uniambie ni shida gani? Shida ni ya mimba ama ya kayaba? Utaniambia. Sasa mzee. Nasema mtoto wako Jennifer amevura tumbo. Mwalimu, hizo kuvura tumbo si ile marango ulikula juzi wewe, nikakataza itakuharibu tumbo. Unaona sasa? Mwalimu, hiyo sio ni kama kuna shida. Naona ni kama unielewi. Mzee, mimi nasemaje? Mtoto wako Jennifer akona mtoto kwa tumbo. Ati unasema unajaribu kumaanisha nini? Mwalimu, unajaribu kumaanisha nini? Jennifer ni akona mtoto kwa tumbo, ni mjamzito yani. Ni akona mtoto kwa tumbo. Jennifer akona mtoto kwa tumbo. Mwalimu, nataka uniambie mimi ndio nitokea wapi? Sasa tumeenda kwa daktari tu atakuja kwanza moja kwanza. Mtoto unasema akona mtoto kwa tumbo. Mzee, samani. Mzee, si jambo kubwa. Ngoja kwanza. Unasema mtoto wangu ako na mtoto mwingine. Nani alifanya hivyo hapo?
Sasa mzee, unajua si jambo la kulaumiana. Sasa mzee, wacha, unajua. Sasa ime happen. Kama ime happen, isha happen. Sasa hakuna otherwise. Ukocha kwanza. Kama hata ime happen, atajua mimi ni nani. Hapana. Ikaji mimi na kukatakata, nisiwezi kubali kitu kama hiyo. Wewe, tafadhali achana na mimi. Huko mtoto lazima nikukatakate. Mzee, hapana. Ukocha kwanza. Tutakupomwaje. Ndio dada ndio. Hello, hello, mshindaji mpenzi. Hapa nilipo, nakuwaza vishenzi. Ninawaza maybe, nikuone jioni. Tuongea moyoni, juu ya history. Oh baby, it's a wait for you. Unajua, nakupenda mpenzi. It's a wait for you. Hakuna shaka, wendo wangu lazi. It's a wait for you. Nena soma, mabaya tafuata. It's a wait for you, yeah. It's a wait for, it's a wait for. I say that I love you, girl, don't get me wrong, don't get me wrong. You're gone for a second, and it sink me so long, sink me so long. When nena soma, takungoja mama. Akuna noma, it won't be for long. All the same, it's a wait for you. Unajua, nakupenda mpenzi. It's a wait for you. Hakuna shaka, wendo wangu lazi. It's a wait for you. Wenenda soma, mabaya tafuata. It's a wait for you. It's a wait for, it's a wait for. Nena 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 soma, girl, minta kungoja. Hey, saka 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 baby, nikikutafutia. Usijanganyo na masela, ukawa kama Stella. Mimbo ukawa bebea, kama Mary Mela girl. No, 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 no. It's a wait for you. Unajua, nakupenda mpenzi. It's a wait for you. Hakuna shaka, wendo wangu lazi. It's a wait for you. Wenenda soma, mabaya tafuata. It's a wait for you, girl. It's a wait for, it's a wait for. Soma, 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 soma. Yatafuata, maba, baby, yatafuata. Soma, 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 soma. Yatafuata, fuata, maba, yatafuata. Soma kwanza, baby.